Tafadhali huyu jamaa namjua bwana. Hai. Just stop guys, eh? Just wacha niite kama moja. Ofisa, tafadhali kuja kwa hii plot ya nani? Plot ya hii ya nani ya kilero hii. Tafadhali kuja saidia jamaa hapa na nataka kuwao hapa. Amepatikana kwa nyumba ya mtu. Kuja door 7 first floor. Kuja tafadhali. Kujeni haraka ni jamaa wangu bwana watu watamunini. Bwana acha pila kelele hapa. Guy. Friend. Ibiro kasadi. Nini unaje kufanya panyapa? Jirani bila mazingirani kama kuzisikia. Unamjua? This lady I've never known her. Kabisa. Na unafanya nini hapa? Wacha ujinga unafanya nini hapa? Let me explain. Let me explain. Nilitoka nikienda kazi. Unafanya nini? Nikifaa kwenda kazi, ongea polepole. Okay. Tunaweza kupitia jirani wa kuwe hapa. Nilitoka nikienda kazi. No, just nini? Just talk. Wacha sikia sema. Nilitoka nikienda kazi asubuhi. Ni tembo langu. Nilitoka nikienda kazi. Ile estate ya nini? Ile estate ya amba wangu mundu mundu nilopanga. Ile estate ya Obama. No. Wacha mambo. Wacha mambo ya Obama. This guy I know him bwana. Na sasa unatuambia nini wewe? Unatuambia nini? No. Unatuambia nini wewe? Unatuambia nini wewe? Na sasa mlikuwa mnaniita nini? We can talk. Jirani please wachana. Tuambia nini? Wachana nayo kama uwezi kuchukua kama madam na mtaje kwa nyumba yako. Let the truth be known. Hata even if you want to kill me. Unaongea nini hapa? Uwezi nyamaza? Friend, wacha polisi wakuje. No, don't. Your sister gave me everything. Wacha na mimi. Baba Sean, wacha mwako. Wewe, okay, hebu nikuulize. Enye kusema kweli. Mimi nilikwambia leo kutoma sikwambia. Nikakwambia nafanya nini? Huyu ndiye analalanga. Nasema, si kweli? Leo si kweli. Nataka kumchukua mimi mtu mbaya. Nilikwambia tunaenda yako na kuchunga. Huyu ndiye analalanga. Wewe unalalanga hapa acha kutafikia pesa. Unaongea kwa uongo aje wewe? Ngoja nikuje. Utashangaa. Alo ambalo lupanga mungu ni anzo mimi. Gani? Ni mama. Huyu ni bibi yako. Sasa hebu nipatie namba yako. Nakupatia. Utashangaa. Nimshike. Come on, the person who's talking about it, No, friend. Relax. Friend. Relax. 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 Relax.